Askofu mkuu wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki KCAM Oscar Orutu atamsimika askofu mteule Dr. Nyibuko Mwambola wa Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini Aprili 19 mwaka 2026 makao makuu ya parish ya Rwanda jijini Mbeya. Akitoa taarifa kwa wanahabari, mchungaji Robert Sanga amesema hafla hiyo itahudhuriwa na wageni mbalimbali wa kidini na kiserikali ndani na nje ya mkoa. Naitwa mchungaji Robert Musa Sanga, mchungaji parish ya Rwanda, kanisa kuu, kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki KCAM. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada kubwa ya kihistoria, ibada ya kumsimika askofu mteule tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2026, yaani Jumapili hii kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Tunayo furaha kubwa kwa sababu tangu tumeanza kanisa hili hatujawahi kufanya jambo hili la kihistoria, kwani askofu tuliokuwa naye awali ni askofu ambaye tuliama naye kutoka kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Lakini baada ya kufika huku tumepata kukaa mkutano mkuu na kumchagua askofu mwingine ambaye yeye ni Daktari Nyibuko Joeli Mwambola, na ndiye atakayesimikwa hiyo tarehe 19 mwezi wa 4. Tunayo furaha kubwa sana katika jambo hili kualika ninyi nyote kushirikiana pamoja nasi katika jambo kubwa la baraka kubwa la Mwenyezi Mungu, kwani ni furaha kwetu kumpata askofu ambaye anabarikiwa rasmi katika imani hii ya Kilutheri ndani ya kanisa hili la KCAM Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini. Tunategemea kuwa na wageni wengi zaidi sana, maaskofu, lakini tutakuwa na askofu mkuu wa Tanzania nzima ambaye ndiye atakayelitenda jambo hili la kumwingiza kazini baba askofu mteule Daktari Nyibuko Joeli Mwambola. Sherehe hizi zitafanyikia hapa kanisa kuu Rwanda Mbeya jiji, ambao ni Kaseriro kanisa kuu, na jambo hili atakayelitenda ama huduma hii atakayoifanya ni askofu mkuu Oscar Orutu. Ndiye askofu wetu mkuu wa kanisa Tanzania, ndiye atakayefanya tendo hili la kumwingiza kazini baba askofu mteule Daktari Nyibuko Mwambola. Naye mratibu wa KCAM kutoka Karatu mkoa wa Arusha, mchungaji Sebastian Sela amewasili jijini Mbeya kwa lengo la kuratibu hafla hiyo. Aidha, Yusta Mwakibete, naibu katibu mkuu wa KCAM Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini, amesema maandalizi yamekamilika. Baadhi ya waumini wakiwemo waimbaji wa kwaya ya Kesha Nami walikuwa na haya ya kusema. Kwa jina ni Sebastian Sela, mchungaji katibu wa kanisa la KCAM Karatu Arusha. Nina furaha nyingi nilipo katika maandalizi haya ya kuja huku. Nimeona nije mapema kuwahi, mimi nimeingia jana mahali hapa ili kutia uzito jambo hili ambalo kikwetu inakuja kufanyika kitaifa mahali hapa. Ndugu yetu Mwambola aliyekuwa mchungaji kupandishwa daraja kuwa askofu Jumapili hii ya tarehe 19. Kwa kuwa mimi ni mzoefu kwenye kanisa hili, nina zaidi ya miaka 10 na kama katibu pia, nimeona nifike kwa ajili ya kuweka itifaki sawa na maandalizi sawa. Jambo la kumshukuru sana Mungu, nimefika, wenyeji wa mahali hapa, maandalizi yamekamilika, vyakula aina zote vimekamilika, mapishi yamekamilika, askofu ameandaliwa, askofu mtarajiwa huyu ameandaliwa kiasi cha kutosha, na hata sasa haumizi kichwa. Tunamshukuru Mungu kwa neema, ametupa kiongozi ambaye tulimtarajia kwa muda mrefu, tulimsubiri, lakini hatimaye wakati umefika ambapo tumepata askofu wa dayosisi yetu ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa kweli tumejipanga, tumejiandaa vya kutosha, na kama wana KCAM tunayo furaha kubwa sana mno. Nafikiri hata huko nje wanaona shamsham zilizopo. Tunaamini katika siku ya kuapishwa askofu wetu, tunaamini kanisa linaenda kukua sasa, kwa sababu tuna muda kidogo baada ya mgogoro uliotokea
ndugu yetu aliyekuwa askofu na kuingia katika kanisa lingine, manake kanisa lilikuwa lina kiongozi mkuu wa kanisa, lakini mpaka sasa tunaenda kupata askofu tarehe 19. Tunaamini kanisa litaanza kutembea sasa. Kanisa litasimama, tutaanza kuona watendakazi wakitenda kazi, tutaanza kuona wakuu wa majimbo wakifanya kazi, tutaenda kuona wachungaji wakifanya kazi, tutaenda kuona sharika zikipanda, kwa sababu kiongozi mwenye muhimili atakuwa amesimama na kuendeleza hili kanisa ili tuweze kufika mbele, kwa sababu mpaka sasa tulikuwa tuna kiongozi anayeweza kusema nini kifanyike, nini kisifanyike. Ndio maana ukuta baadhi ya maendeleo ya kanisa yamesimama kulingana na kwamba hakuna anaye push maendeleo ya kanisa. Kanisa la KCAM Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini limetokana na baadhi ya waumini kujiengua kutoka kanisa la KKT Dayosisi ya Konde miaka 4 iliyopita. Kutoka hapa kanisa la KCAM Parish ya Rwanda jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Machweo Online TV.